Mheshimiwa David Mwakiposa Kienzile, mbunge wa Musindi Kusini, uliza swali lako tafadhali. Mheshimiwa Speaker, naomba sasa swali langu namba 208 lijibiwe kwa ajili ya wananchi wa Musindi Kusini. Majibu ya swali hilo. Ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe, tafadhali. Mheshimiwa Speaker, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, kama ifuatavyo. Barabara ya Nyololo Mtwango yenye urefu wa kilomita 40.4 na barabara ya Mafinga Mgololo yenye urefu wa kilomita 81.14 zinasimamiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS. Barabara ya Nyololo Mtwango ni barabara ya mkoa ya kiwango cha changarawe, na barabara ya Mafinga Mgororo ni barabara kuu ya kiwango cha changarawe na kiwango cha lami katika maeneo korofi. Barabara hizi zinapita katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa wa mazao ya biashara na chakula, na pia zinahudumia viwanda kadhaa ikiwa ni pamoja na kiwanda cha karatasi cha Mgororo. Mheshimiwa Speaker, kwa kutambua umuhimu wa barabara hizi, wizara yangu kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina na kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Nyololo Mtwango kwa kiwango cha lami. Aidha, inaendelea kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Mafinga Mgororo kwa kiwango cha lami, ambapo kwa sasa kazi hii ipo katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Speaker, barabara hizi zitaingizwa katika mpango na bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023 kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Speaker, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha lami, kwa sasa barabara hizi zinaendelea kufanyiwa matengenezo mbalimbali kila mwaka ili kuhakikisha kuwa zinapitika katika majira yote ya mwaka. Asante. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile. Mheshimiwa Speaker, nishukuru kwa majibu ambayo ametolewa. Kwa kuzingatia kwamba barabara hizi tumezipigia kelele kwa muda mrefu na tunategemea zitusaidie kutuvusha kwenda kwenye uchumi wa kati juu, kwa sababu ndizo zinakusanya viwanda vyote kule ambako tunakusanya zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka, na pengine kwa miaka 10 ni nusu trilioni, na hela hizi zote zinakwenda kujenga maeneo mengine pale wananchi wakitabika. Na hivi ninavyozungumza magari hayapitiki. Swali la kwanza la nyongeza, Mheshimiwa Speaker, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri alisema hapa bungeni mwezi wa pili zingeingizwa kwenye mwaka wa fedha huu 21-22, na kwa kuwa pia amezungumza kwamba usanifu umekamilika kwa barabara hii moja, swali la kwanza, kwa nini sasa hii iliyokamilika ya kilomita 40 ya kutoka Nyololo mpaka Mtwango isianze kujengwa? Swali la pili, na hii ya pili ambayo amesema usanifu unakamilika, ni ipi commitment ya serikali sasa? Itaanza lini na itakamilika lini? Naomba kuuliza mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Majibu ya maswali hayo muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, tafadhali. Mheshimiwa Engineer Kasekenya. Mheshimiwa Speaker, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, maswali yake majibu mawili kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Speaker, kama mheshimiwa amesikiliza jibu la msingi, tunatambua kwamba mbao zote karibu tunazoziona zinatoka eneo la Mafinga, zinapita huko, magogo ni mengi. Na ndio maana katika jibu langu la msingi nimesema mwaka 22-23 serikali inatoa commitment kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami, kwa sababu ni barabara ambazo sasa zimekuwa pia ni changamoto kwetu kutokana na uzito mkubwa, kwamba kwa uwezo wa changarawe barabara zile zinashindwa kuhimili uzito wa magari yanayopita
hapo. Kwa hiyo nimhakikishie mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mfindi Kusini kwamba commitment ya serikali ni kama tulivyosema kwenye jibu la msingi, tutaanza kujenga 22, 23. Asante mheshimiwa speaker.